récupéré wana nabanga joka e société amane luhamba uo de mzadze uo de mafundi yo de daula zabarindi ni e mwana woi e mgumzima wola mushilo ham récupéré ze naufanda rizwa zivumba yabo kachushina za récupéré bon shukran sababu ya hanra de huka ambavan wana watu leo wasenda wa ipara malezi ya zidi zaidi rana halu ya kolazi na hukamba wavenze mali. Mto mwambia na hamo, ambadu hukamba vani manadamu, kula manadamu, wayo vira haruma marahili. Wa wakati manadamu erongolo wa mwana, nyangu hujwa lata, ujo para maha saba, ta uzungu ha, maha kumna minane, wezo hasbula mwana. Ailama hakumi na minne ata hupara maa 35 wae rongolo amba wae mwana shababi. Ailawa maa 35 atendeha mwana mzima ata hukaba pari maa 60. Ailawa maa 60 asuzungwa 70 mbawa atendeha mzade atendeha mze. Basi ntukunta haoni rongo ivana baya muhimu wazade weki be na mashababi khaso tanoiki. Doka amba zama za unata na ushababi na untuhu, kafasi zama khatwari, biu wakati de uo muhimu, morde zama za ushababi. Yani baina ya umwana wa yuhukamba akena maha 14, ata upara 35. Ude wakati ilo mba mwanadamu, wae ujunra, au uunwa atendeha mwanadamu, au waye ubuza trende ya ukamba anasura ya manadamu bomwanga li omuwahe omuwashinyama. Ude wakati manadamu abuza ala harmo bidadamu atende ha kriminel au atende ha mtu wapewu. Maana ntini. Nzo mwambia na mwando wa mtu ika harmo izama za ushabari. Baina ya 14 ans taupara 35 ans. Na babu nsiri gia fete. Ba ude wakati urongolo matini wakati wa ushabari. Onyu uona mwahunu. Wanyu wana amba tama footballer wa lbovu. Nika mtoki ya mtuenda depase 35 ans huhea. Ahipara wabu ikamba reden. Aelewa amba wasil osome. Ya baki wabu asregea. Basi nisipenza nmwambia na amba mtu ikaharmo ushabadi. Maakumna minne shirini. Topara 30. Mtuuka mzuri. Sawa unmaname. Au manamshe. Mtuuka mzuri. Mtuaka chapu. Akili ikafete. Tuaka na nguvu za mwili, tuaka na swiha njema. Mara nyingi harma ushababi mtu kashita intongo yorongolo amba wade. Yeni intongo nzuzuru pia za dunia mtu ukanazo, harma izama zozorongolo nteni. Ushababi. Tuka na stungo pi. Be, zamazo mtu aishi khatwari. Va danje nku, mwanada mwanyaishu harma izamazo. Danje yonteni. Doka amba izamazo, mtu kamwangu wahu hadiwa akamwangu wahu hadiha. Kede idanje. So kane si hanjema. Ukene akil. Ukene suronzo zuru. Ukaza homzuri. Bimtu aish khatwar. Khatwari liv. Luka mtu kamwangu wahu kamba ahadiwa. Mtu akamwangu wahu hadiha. Anantongo. Basi, par manque d'expérience, bien sûr. Yani hausha shwa mjaraba. Maana izamazu wawe kwao na nyengi, kwa kia nyengi. Kusasa wanabaho, kusasa anafana baho, kusasa anamtuwa para 50 amba ono nyengi, kusasa anamtuwa para 60, au na wantu wengi, wakwala, wakoja. Warongo si mzuri wa shenzuani, utapsiruwe maana ya babo, warongo amba mtumu huu, kambilo amba putu, wawa. Mana mtu muhu, mana bonti, yaani adhukumpavi labda alputu, aona mbalo uwawa. Tide ni mtu muhu kambilo, mana bonti, mananta, diya lazimu ambilo ambanti, hefahamu, neputu, lo uwawa. Yani istapsiri hukamba mana, a partir surtout, ya hula wa maha 14, huzungu hashirin, hupara 30, hu wakati muhimu, ambazi nguvu ntaru zile za malezi. Nyanguvu wa zade. Ata mafundi.
Ate sirkal, ilazimu watoe nguvu wafanye jitihadu wa ilwane na mna ya humlea. Idhan, zihijirudu kamba mwana katika achipara na mna hii. Amba amangwe huhadiwa, amangwe huhadiha. Ntunguza humhada nyengi. Na mengu mwantunguzi mhada umana tini? Mali, mpesa. Vani leo wahadao wanata mashababu wengi. Tawantua siyasa na wahada. Leo vata mafundu wa dini wahada wana. Walimu ukiolewa mbasada wana watu ya natuwa mautu ingia mpevu nwarenge bombo. Mwenu wazitia ho wali wahadiwa. Mana watu ni usilamu. Idhan watahadao wantu wengi. Wantua siyasa wahadao wantu. Mbemengu mwantu wahadao. Duwenye dunia. Wantua tahao mal. Amba ataya rohanga miji. Ataya ranga miji umanaho na pare. Amrumi umanaho. Amba ko, nsuva mpesa tiza, nenda uzelbange, au kusondo luza, enda akadzele mtuwa uzelbange, au kusondo kazalbu, bela wambio tu vinga de shitu shini. Zele kia nanantu ngomordezu. Awarume mtu, amwambie wukama, haringe bundukinu nro uwe fulani. Nami nsuva alfu katha za euro, enda ifanye, ya niyo pia tini? Wow hadaz. Ida leo zini sija maana wanawan, harma izama zinza ushababi. Wasadiwa. Na mengonu mwantongu wahadiwa uzantini? Mali. Mali. Uyo naama beva wakati yobuze tendeha nekma. Mali wakati yojo tendeha msuba. Wabwe ilazimu. Wazade. Na mafundi. Na sirka. Wafikiri na mnailu wa makwamba. Watu mhafadhu wa umana. Atasuone ntongo za mhada. Asuone watu washinda wa mhada. Zodi zarmanke ya hon. Zude zili wamba kwamba karsi nazo leo honu. Leo ziniziri zi ashwovan. Bautisi wangwa madaema alituma naza wahada nyingi. Yen vani vamtu ili wamba kwamba wae kesi mte shuguli. Mwanae wae hukamba. Mwana wamnya wenda angi harma tongo za bangi ya wangi. Tongo za vinyo alewe. Avinge gare rafanya kisidafe. Au wae hukamba asaribie mtu wa mwambia. Maenda indi wafanya tongo tian. Utupara. Euro alfu wahipara wawo wawe nsuhuva miyaten wame nrengestaman miya mana wamde na fikir manaula hadia rungwamba harma dakika nsan nsundufanya ntongon pare euro miyaten asenda sifanya bihalu wo hadaz otu hadaz wo hadaz idan leo ilazmur fikir harma mipango morden namnatini lertu hafadwa wana watu na hukama wahadiwa bibabu nsirenge fursu anambie wadzade khasatan. Mba wazade wana vwamana zaidi rana mafundi. Zaidi rana. Isirkal. Maana wazade yudu wa umwana mna hukamba. Watulo umwa urahma mba ilazimu wavenze wana. Tine yutu wawo de wali yamba. Wastuvenza wana wawo wakebora rana wawo. Wawo de wali yamba. Halu mwezingu awa umba wastaman. Yike amba wajalia wana wawo wafanya njema. Warongolo hawema, maana wahirongolo hawema, babota wa wajema za wanu wapara njema. Wabunisipinza nambia wajada amba, tuabiazi liyo dunia nyingi, beza ilikena na tuongo zinkame za bangi, morde zini ilo amba leo sisi laguwa. Mtu jika amba, aende tangia vavu, maana yika amba enda angia haru mazrezo zo, za huu, za albangi, au za hufanya albangi, hungia yu nyangu, mana mtoto lato ama ahadiwa na mapesa. Bimtu ikamba indre tangia, babwe kajula wa. Amola wa babo, ima asenda shivani, awasla babo, asenda di haruma lkaburi. Wala kabasi bangina. Hungia nyangu, maana toma ya mpesa. Anyesewa mpesa. Anyesewa, labda itojwe kamba ule manana ata abudagoni, labda bantu wangwa sista kasi isparava, sababu zada. Biwa we mzade unavoma na ambala ambito mjali mwana waho, asenda chipara haru matabuta paramtwa mhada na mpesa. Wamuki ya riva wakati utoshino pare watade malagoni. Amba munu mwanae, ajada goni ya vingina, zitu za mali, vingi magoshi ya klasi ya unguoza, pesa nyengawa vingi mpesa, asijo mtamani ya tamahe, tabahe, asijiviwa, beka siji disamba, basi mwanangu unu mpesa zinu usparahadu. Ida niyo katuari babu wawedu wa mangamiza. Wehiwa nantongo ya ilike ya nampesa ya umwana ako, ilazimu mtise zinu usparahadu.
wamdeniyo thamana waho wahimlisha bale umveleha basi nsivenza ni irongo mtwe inrangia harma mruwo wabange uwo mtwe hingia basi hungia yu nyangu behulawa yu nzito kawa stoba mtwe alawa uvabo ukamba aslawa aende shivani awaslawa senda de kaburi nazo deriza ashweleo wala kawa sinzia ingila ita nwasi wazade ronzi pia ilazimu rikena shuguli rifikiri, ritwali, ritofanyaje jerhafadhi wana watu wana. Itha nizini uhadazi, wana watu washadiwa. Washadiwa na wantu, washadiwa na ntongo. Wastula tuama, za ntongo zili wamba kwamba, wambilo wamba nzuzuri, labda tinzuzuri, bein ntongo muhimu wa haduwa na yutini, mapesa. Wasambilo wamba hauto para mpesa, nekwelu, zompesa za bure bure, wakata tuona tuamba, eba tatiazi nzitobe. Wami nsipola kwa katikenti haruma ishiri nchinsinwa, amba ihazi yangu duwa muhutanda, na ihuna amba basija mavolisi, nvelei habara amba hii haraka wantuwale tawa ho. Usuna matungu yonyangu, uspara mpesa mshahara wa hikoma, nola kusifanya tahas, bivalungi ya harumarezo, vale mwana waho, shemeju waho, mwana mwana angia harumarezo amba, javu kana akoja amba talawe. Ujo umeleza baanda hawa wamba, yumbo uvu ata alawe ne kato lishwa alawa. Mana walu watosika amba atuenda hawa trahi. Wavu ya baki ntini, watomua. Yede mani na mwambia namba, mtuwa hingia wavo, kavasu hulawa. Wahingia wavo, sefini, ima usenda prison, au usenda kaburini. Na yede mani alikiamba leo, vaada dinyengi, ya wana akomoro, washivani, wamtipara madhwamana. Walio hunu marailelu wa mkwamba denaja vani madhwamana ya dawla. Balbaadhi ya madhwamana watamu kaharmanzia za matanga za warongo wamba wanawakomoru wawe njishivani. Wontongo yesu wa dibu wa suwa zade vonti rikawo. Ristambia avasa nduantua rungu wamba kava virisku mbili ntaru mfumo mfumo mili. Ule ukamba va mkomori au la wao ukamba va mtuwa uwa au la wahoho. Ule mkomori amua na zuzo titwabia zatu. Walati Malaysia. Ida nini? Hauta haikamba, ntowe furson, rilague ronzi, tomambia nuhu kamba, asli yentu ngoi nuhadaz, na umana damu wakati kasanshi zamaza ushaba, baina ya 14 na 35, ntu kamangu yehu hadiha. Ntu wuntu ujuhum hada. Par manque d'experience, hamsha, ujara bana uhayati, toparamtu tuwa ho, ha, hambi, autili yosho, kwa meni nzuzuru ulungi na bada uhadaz. Idan leo, mengonu wa maswala zimrijidise, ertufanyajeje rhafadhu wana hatu na uhada zonu. Ertufanyajeje ta wana hatu wana washadiwe na wantu mwadewa. Leo morhalo marongwa, vanisha nida, vanwa wantu wale na asli za shini, wa asli za wahindi, wa asli za wa mafrike wangina mba wa maskin mwadewasi, wa asli za wantu wangina, na wana wa inti ini uyo, jabu kana baadhia wa harma ubandi uo. Be wasu wakomori, so titwabia za tuanwe asli. Zifanyishi hajeji. Lijawabu, wana watu, wafragili, wahukamba, warendeni, wahuhadiwa. Mavulewe akili ya tupia tufanyajeji, ataruwa jalie, washadiwe, wajangia haruma zirezezu wa mtuwa ingia, inna lillahi wa inna ilahi rajiwa. Suala la lasa ya...